mafuta mengi ambayo yamefanyika kwa ajili ya mwanao pekee Yesu Kristo. Baba, dhambi za ulimwengu Yesu Kristo aliweza kuzichukua siku hii akazipeleka msalabani. Baba, ili tukaweze kusamehewa. Baba, tujiweke mkononi mwako. Tukaweze kututakasa na kutuonyesha njia yetu. Baba, mipango za mwovu shetani ambao viongozi wakenda kinyume wakashawishi watu ili kutaka Baraka na kumwangamiza Yesu Kristo. Hiyo roho ambayo iko kati ya viongozi kwa jina la Yesu Kristo. Ambao ni ya kushawishi kanisa badala ya kutafuta Kristo wanatafuta Baraka. Hiyo roho chafu kati ya viongozi kwa jina la Yesu Kristo. Hapa tunaomba damu ya Yesu Kristo iliyotiririka msalabani ikaingia kati ya viongozi na kutusafisha kutokana na maovu. Baba, ukaweze kututakasa na kutuinua. Mipango za mwovu shetani ambaye amekuja kututia giza badala ya kuhubiri injili na uhubiri wa maovu kwa jina la Yesu kutakashindwa. Baba, nataka kuchukua kiongozi wetu wa kanisa hili mkononi mwako. Najua ako na kazi ngumu ya kutekeleza katika kanisa hili. Tumeweza kujifundisha jinsi Roho wa Bwana uliofanya kazi na mwanzilishi Paul David Kivuli ulipoanzisha kanisa hili. Baba, tunajua kwamba kanisa hili limepandwa kwa msingi wa Roho Mtakatifu. Na Bwana, tumekumbushwa mengi ambayo ulitenda na mwanzilishi. Baba, tazama, tunazidi kuombea kanisa hili na kiongozi ambaye amechukua nafasi ya Daudi Paulo ili ukaweze kumsimamisha na kumtegemeza Jehova. Mama Bwana, kwa ajili ya kanisa hili ninaomba ukaweze kumzingira na malaika wako mtakatifu. Shetani ambaye ataenda kinyume na imani yake kwa jina la Yesu Kristo. Watu walioshindwa katika imani, kazi yao ni kwenda kinyume na neno lako. Nakataa nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Utashikilia kiongozi wa kanisa hili akiwa John Meresa Kivuli, lakini Bwana ukaweze kumsimamisha mahali uliweza kusimamisha mwanzilishi wa kanisa. Maana Bwana ulimwachia akaweze kuhubiri injili na kusimamisha watu wako kwa neno lako. Baba, tunasema kwamba ni asante kwa kumteua, ni asante kwa kumuhifadhi, maana umempikisha katika mambo mengi hadi wakati huu amesimama kwa ajili ya neema. Wacha kanisa lako likaweze kusimama, wote viongozi ambao wako chini yake kuunganisha wawe kitu kimoja. Mpango za mwovu shetani kuja kusambaratisha kanisa hili ulisema twende ulimwenguni tukahubiri injili yako na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, na ukaahidi ya kwamba utakuwa nasi mpaka dakika ya mwisho. Unapoomba tunajua ya kwamba Roho wako Mtakatifu wako pamoja nasi na amesimama juu yetu na ataweza kutuombea. Bwana, mipango za mwovu shetani kinyume na mapenzi yako kapata kushikwa. Mtumishi wako amefundisha mambo mengi, najua amepungukiwa mahali, ukaweze kumjaza Jehova na hata nyumba yake ikaweze kubarikiwa. Nasi ambao tumeweza kusikia neno lako, wacha neno hili likaweze kuwa lenye baraka katika maisha yetu. Kwanza na mwovu shetani kinyume cha mapenzi yako tupate kushinda. Baba, naomba hata magonjwa ambayo atakuja kinyume na udhaifu utupotoshe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wacha neno lako likaweze kusimama katika maisha yetu. Unapotenda hivyo Bwana, tunasema ni asante. Wote ambao wameingia hapa kwa ajili ya ibada hii waweze kubarikiwa. Wale ambao wako nyumbani pia, wacha Roho wako Mtakatifu akaweze kuwatembelea na kuwabariki Jehova. Mpango za mwovu shetani kufunga kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikijua kwamba mwombezi mwema ni wewe. Siomba Roho Mtakatifu akaombe katika jina safi la Kristo Yesu mwana wa kwani. Amen. Asante kabisa. Asante kwa maombi mazuri. Asante kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aliteswa msalabani kwa ajili ya dhambi.